Hey, nani mpendwa, mjukuu, awali ya yote nipeni kiti nikae, maana moyo wangu umejeruhiwa, unavuja damu mwanawani. Namuona mtumishi wa Mungu Pastor Mbilinyi, yeye alishazoea tu kufufuka na Kristo. Yani yeye hawazi mambo mengine, ni kufanya tu kazi ya Mungu. Namuona pastor wangu Danieli Siwanda, anapiga injili mwanawani mpaka uko Sumbawanga. Watu wanaifanya kazi ya Mungu mpaka uko Masumbawanga, ili muradi tu watu waokoke, wazaliwe na Kristo. Lakini unachangaka mtu kengine hata akajali kwamba watu wanafanya kazi ya Mungu ili wapate matunda. Wenye wamezoea tu kuzaliwa na tuibilisi. Leo kakijani, kesho kekundu, unabadilisha tu rangi kama kakinyonga. Mtumishi kwa Mungu, unajua unapoifanya kazi ya Mungu